Ninaitwa Askofu Dr. Valentino Leonard Mokiwa. Mimi ni askofu wa Dayosisi ya Dar es Salaam. Ndio kazi ninayoifanya ama ndio utumishi Mungu alionipa wa kutumika katika Dayosisi ya Dar es Salaam ya Kanisa Anglikana Tanzania. Mimi sitaki kuuliza kama nyuma ya mambo hayo kuna mkono gani, lakini nataka niamini kwamba ikiwa tunao watu influential katika kanisa, wengine ndio hao washauri wa kisheria, lakini wanaoshiriki kufanya mambo ya upotoshaji na kuvuruga kanisa, inawezekana kabisa kwamba matumizi ya vyombo hivyo yana mikono yao ama connections za mikono yao. Nataka kumalizia kusema kwamba nyumba ya maaskofu ndicho chombo cha juu ambacho hakikuhusishwa. Hata mimi mwenyewe askofu wa Dar es Salaam, mambo mengi haya kutengenezwa yametengenezwa kwenye baa huko Sinza na kusainishwa mabarabarani humo. Na mimi mwenyewe Desemba 18 mwaka juzi 2015 hata niliwaita watu hawa ili kusudi nikae nao, lakini wote wakakimbia, hakuna aliyejitokeza. Lakini kama aishivyo Mungu, nataka niseme kwa kumalizia mambo yafuatayo. Mimi binafsi pamoja na mambo haya yote ninaweka msimamo kwa kurudia tu kwamba mimi ndio askofu wa Dayosisi ya Dar es Salaam. Nataka niseme ingawa yaliyofanywa ni magumu kwangu na imesemwa vibaya na nimewakilishwa visivyo, wale ni binadamu na kazi yangu mimi ni kuwaombea, na mimi nimewasamehe na sina tatizo na yeyote katika wao. Huo ndio msimamo wangu, muende nao. Lakini nataka nitoe wito. Kwanza nataka niseme neno la kuomba msamaha kwa jamii ya Waanglikana na wanaimani wote katika nchi hii, kwamba taasisi za dini hazipaswi kufanya mambo ya aina hii tunayofanyiana sisi. Ni aibu, kama nilivyotangulia kusema, hapa ndipo mahali pa kukimbiliwa. Pakivurugwa penyewe, watu wakimbilie wapi? Lakini nataka niseme kwa Waanglikana, jamii ya Waanglikana, kwamba bado tujenge umoja katika jimbo letu, tuondokane na migogoro ya kutengenezeana na vita za kutuaibisha sisi wenyewe. Nataka niambie makanisa ya Dayosisi ya Dar es Salaam, waumini watulie, tufanye kazi ya Mungu pamoja. Nataka nihakikishie nchi yetu kwamba kwa jambo la Dar es Salaam hawatatusikia kwa vurugu ya namna yoyote. Mimi ni askofu wa Dar es Salaam, sijawahi kuonekana kuomba msaada wa polisi katika mizunguko yangu yote ya kazi. Ninafanya kazi na makanisa yote ya Dar es Salaam, sijawahi kulindwa wala sijawahi kuogopa kula chakula mahali popote. Siku ya tarehe 5 tulipokea barua kutoka kwa askofu mkuu ikinitaka, tumie neno ikinitaka, mimi ni askofu senior. Askofu senior niliyetumika kwa ngazi yangu, kuagizwi sana lakini unaombwa kiungwana. Lakini pale nilikuwa napewa marching orders kwamba tayarisha mkutano saa 4 kamili siku ya Jumamosi. Nataka kukutana na halmashauri yako ya kudumu ya Dayosisi. Kama nilivyosema kikatiba, hiki ndio chombo kati ya sinodi na sinodi. Nataka kuwapa mrejesho, na mimi nikatekeleza, maana imeandikwa ni vizuri kutii mamlaka, na hii ni mamlaka yangu, na mimi nikaipa ushirikiano kwa namna hiyo. Askofu mkuu alikuja na kikao kile kilianza saa 4 juu ya alama, mimi nikiwa mwenyekiti wa kikao kile kwa sababu ndio askofu mwenye dhamana wa Dayosisi hii, na ile ikiwa ni halmashauri ya kudumu ya Dayosisi hii, isingeweza kukaliwa kiti kile na mtu mwingine isipokuwa mimi mwenyewe. Kilichotushangaza, askofu wetu mkuu, askofu wangu mkuu, alikuja kwa namna, kwanza ni mara ya kwanza kutana na halmashauri ya Dayosisi, na ikiwa ni mara ya kwanza, alitushangaza kuja na
ujio mkubwa sana wa maaskari polisi waliokuwa wamevaa uniform, walihesabiwa huko nje wasiopungua 12, lakini ambao hawakuvaa uniform hatujui kwa sababu wanavaa kama wengine, ukiniondoa mimi kwa kuwa nimevaa kanzu. Kinachomleta askofu mkuu ni kitu alichokiita kuja kuleta mrejesho, lakini akaishia kusoma barua ya kusema ameniondoa kwenye madaraka, huduma ama kazi ya askofu. Ningeweza kutumia muda mrefu sana, na hata hapa ningeweza kuja na evidence kama ningetakiwa kufanya hivyo, na nimeambiwa gazeti moja leo limeandika kwamba kanisa letu linaweza likaweka vitu vyote hadharani, na mimi siwahi kuogopa vitu vyote vyovyote vikiwekwa hadharani, wajisikie huru na amani. Basi akaja akasoma, lakini kwa kuwa mimi ninavyo vyombo vya mamlaka katika dayosisi hii vilivyo halali kabisa, ambavyo yeye hakutaka kukutana navyo wakati wowote hata vyokufanya mawasiliano, na anakutana navyo kwa mara ya kwanza na analeta hoja hiyo, vyombo vile, halmashauri ya kudumu ilimwambia baba askofu, nataka tu niseme kwa ufupi, kwa muktasari kabisa, kwamba hukuwahi kutaka kuwasiliana na sisi, na sisi tumefanya mawasiliano na wewe. Ungejibu mawasiliano yetu ambayo yalikuwa ni mawasiliano ya kujenga mahusiano, ya kutaka kutekeleza yale yaliyoamriwa. Ukutaka kufanya hivyo, leo nakuja na hoja hii. Utakumbuka katika kumbukumbu zako kama mkuu wa kanisa hili, kama kiongozi unayeheshimika, mababa yetu wa kiroho, halmashauri ya kudumu inamwambia kwamba hatujawahi kukupelekea mgogoro sisi kama dayosisi ya Dar es Salaam. Maana kisemo cha sisi watu wa Tanga tunasema jipu linamsumbua mwenye mwili wake. Sasa kwa sababu umekuja na hilo tamko lako, na sisi hatukukwambia habari ya mgogoro wowote, baba askofu mkuu, tunataka tukwambie hayo yote uliyozungumza kwetu sisi ni batili. Tuna askofu mmoja, ni askofu Mokiwa, na wakampa na tamko lao, hawakukosea, hawakukosea kufanya hivyo. Kwa hiyo dayosisi ya Dar es Salaam haina mgogoro. Mimi ndio askofu wa dayosisi ya Dar es Salaam, ndio ninayezungumza hapa. Lakini mgogoro unaitwa mgogoro, ni mgogoro wa kutengenezwa. Waliotengeneza ni nani? Kama ninavyosema, pengine katika timu yake kuna watu wenye interest maalum, maana anao washauri waliobobea wa sheria, lakini ndio hao wanaompotosha. Profesa, nataja jina, Profesa Palamagamba Kabudi ndio mshauri wa askofu wetu mkuu. Askofu mkuu akikosea, na yule ni mwanasheria anaitwa amebobea, analiingiza kanisa kwenye mpasuko ulio mbaya. Kanisa letu limeshawahi hata kuandikiwa na serikali kwamba lenyewe linaongoza kwa migogoro. Kwamba lenyewe linaongoza kwa migogoro. Na migogoro hii mingi ni ya kutengenezwa. Dayosisi ya Dar es Salaam unatengenezwa huu ili kusudi pasiwepo na kueleana baina ya waumini, waumini na askofu, ili kusudi tu pasitawalike na wakubwa waingie waweze kushika hatamu za uongozi hapa. Hilo tunalijua. Mwingine ni katibu mkuu wa kanisa Anglikana Tanzania. Jina lake naitwa Johnson Chinyongole. Nasema huyu baba askofu Oscar Wanewala alikuwa padri wangu hapa. Nimemlea mimi hapa nikiwa askofu wake. Ni mwanafunzi wangu seminarini. Nilimweka mkono mwenyewe na kumkabidhi dasi ya Newala nikiwa askofu mkuu wa kanisa hili. Kwa ni mwanangu niliyemlea katika huduma hii pia. Huyu katibu mkuu Johnson Chinyongole, yeye ni padri wa dayosisi ya Morogoro.
lakini moyoni mwake huwa anaamini kwamba ninavyoambiwa kwamba likosa uaskofu wa dayosisi ya Morogoro kwa kuwa mimi nikiwa askofu mkuu nilibana siwe hivyo. Nataka kurudia kusema kanisa Anglikana Tanzania ni kanisa la heshima, ni kanisa la kihistoria, ni kanisa kubwa katika nchi hii, ni kanisa linalopaswa kuongoza, ni kanisa lisilopaswa kuonekana kwa dalili yoyote ile ya mgogoro, na lina uwezo wa kufanya mambo yake ndani bila ulimwengu kufahamu watu wanavyovuana nguo humo ndani, tena kuvuana nguo pasipo sababu za msingi. Hapa Dar es Salaam askofu mkuu anafanya kazi na kanisa letu la Magomeni, kanisa la Andrea Mtakatifu Magomeni. Kule kuna mtu anaitwa John Mhina. Huyu alikuwa padri wangu mimi katika dayosisi ya Dar es Salaam. Alikuwa kasisi, alikuwa padri katika dayosisi ya Dar es Salaam mpaka tulipomuondolea haki za kisakramenti na huduma za kichungaji mkononi mwake. Kwa hiyo sasa hivi ni Bwana John Mhina, sio padri John Mhina. Tulifanya hivyo kwa sababu alikiuka jambo moja tu la utii. Jambo moja tu la utii. Tulifanya uhamisho katika dayosisi ya Dar es Salaam. Yeye akagoma kuhama. Na akatengeneza tuhuma kwamba mimi ninahusika na kufanya moja mbili tatu. Na taasisi moja ya heshima kabisa ambayo huwa haitaniwi, ndio maana siwezi kuitaja. Kwamba hiyo mimi ndio nimekuwa nakula nayo, hiyo si nimekuwa nikifanya nayo nini na nini na nini, naogopa kuitaja na sitaki kuitaja kwa sababu za matokeo ya kisheria. Nataka niseme kwa masikitiko kabisa historia ya kanisa letu la Magomeni, ikisema kwamba mimi nina mgogoro nalo. Kanisa la Magomeni halijawahi kukosa kugombana na askofu yoyote wa dayosisi ya Dar es Salaam, nikianzia na huyu aliyelala hapa chini, akifuatia askofu Mlangwa. Wa kwanza ni askofu Sepeku, huyu aliyelala hapa. Wa pili ni askofu Mlangwa aliyezikwa ndani ya kanisa pale pale Magomeni. Watatu ni askofu aliyempokea mimi, na sasa wanagombana na mimi. Watagombana na mpaka na maaskofu wa 27 watakaofuata, kwa sababu ni roho ya vita iliyomo miongoni mwa watu. Pengine ni roho ya vita ambayo inawazunguka sana pale.